Chuma wetu ambao umeingia leo kutoka bandarini. Shukrani wadhamini wetu, shukrani Simba, karibu kwa kutuletea mchuma huu. Sasa unaelekea gereji kubwa kuliko zote Tanzania, gereji ya Azam Limited, ili ukawekwe mambo ya daima mbele nyuma mwiko. Na gereji ya Azam tunaiaminia kama vile juzi walivyoingia mkataba ule mnono na chuma chetu hiki. Mimi wamenihakikishia kitatoka kuliko kilivyo hivi sasa. Hivi sasa tu kilivyo ni gold. Kwa hiyo baada ya hapo kitakuwa zaidi ya gold, yani kitageuka gold na almasi.